Mambo. Poa sana. Naitwa aje? Naitwa Christine na tukangara. Ah, Christine. Jina tamu, mimi naitwa Ryan. Ryan. Eh. Nakaa Juja. Nakaa Juja huko kote? Juja ni mbali. Eh. Uko shua ni mbali? Nakusikiaga tu. Unakusikia angu ujaifika. Mm. Kutoka Ngara hadi Juja ni kama kutoka wapi? Hapa na hapa. Eh. Eh. Ofisa siku moja nilipeleka huko. Hata saa hii ukitaka tu. Kutoka Juja kukuja hapa kutafuta perfect match. Lazima mtu atafute mshiki. Unajua uwezi kaa peke yako. Lazima utafute mtu utasaidiana na yeye kimaisha. Kimaisha. Eh. Tuseme nimeenda kazi. Nahitaji support huko nyuma. Yeah. Akienda kazi anahitaji support huko nyuma. Mm-hmm. So lazima watu wasaidiane. So unataka demu anakaa aje? Okay. Personalities zangu like akuwe demu understanding. Understanding. Nimerudia tena understanding. Okay, ya pili ajue anajua kupika. Ajue kupika? Ajue kupika. Okay. Chakula ni muhimu kwa mwanaume. Okay. Bila chakula kwa mwanaume huyu atakutoka tu. So ajue kupika? Ajue kupika, understanding. Mhm. Hizo zingine tutatafutanga pole pole. Taji unataka demu anajua kupika suonje kwanza hiyo food. Kwa nini wewe umepika? Wewe kula usikie, wacha maswali mingi kwanza, ha? Chatu. Unakula na fork kama na mkono. Unatani kula na nini? Eh, ojibambo, unaona gani kwa comfortable? Unajua ni kama fork inakutetemesha. African culture. Eh? African culture. Jibambo. Hatuwezi kula na mkono sahi. Na saa kadi majuu kupika unafanya aje? Na unampenda? Hakuna kumpenda kama juu kupika na mrudisha kwao. Unasaidia kukata. Unadunganga hivi kwa. Na mrudisha kwao. Unadunga, yeah, unadunga. Nadunga aje. Aya, sasa weka kwa mdomo. Baka kuweka kwa mdomo. Mtu anakatanga, unashika fork hivi, unaidunga. Sio tu unaekelea hivi. Hiyo ilikuja na meli. Eh? Hiyo ilikuja na meli, mimi sijui hiyo. Bora imeingia kwa tumbo. Oh, wewe bora umekula. Oh, na sasa umesema kama demu juu kupika uwezi mdate. Ataka unampenda? Utampenda, yes, but sasa food mtakuwa mnabai every day. Tumfundishe kama unajua ama unamwandikia msana wa kazi. Nimesema nataka demu anajua kupika sababu personally kwangu kupika niko like 89%. So kama hujui kupika obviously hapa tuwezi pelekana. Mtu akipenda mtu anatreating anamfundishanga mpaka ajue vitu quality zenye yeye anataka huyo mtu arrive. Sasa ukimfukuza mtu na maybe asikupenda kwake. Unaona kama mimi? Mimi kuna chakula sijui kupika. Okay, kuna zile hujui kupika. But kuna ule mwenye ajui kupika totally ajui kupika. Like akikupikia food unasema yenyewe heri ningeenda nikule kwa hoteli. Okay. So nataka mtu ajue kupika. So what do you do? Unafanyanga nini? Umesoma, uko shule, uko job? Mimi nafanya job. Gani? Mimi ni video director. I take some part in acting kama extra. Ume act kama nini gani? Program gani? Still hazijakuwa yard. Oh. But tuseme ni like my short films tumefanya. Sasa your income ina come based kwa videographing na acting? Not really. Like hiyo ndio major. But niko na some other businesses kama PS, base ya fries na chicken. Oh. Yeah. So like na multitask. So okay, una multitask, kuna PS, kuna chipo, so at least inaleta income. Yeah. Kwa zuna jua natafuta mtu atanisaidia, atanisupport financially. Wewe unataka pesa ama unataka mtu atakusaidia kimaisha? Hii maisha inataka pesa, bila pesa tuwezi survive. Unaona pia Uhuru analia? Ukoshiwa analia? Yeah. Wewe ushai muona akilia? Hata yeye anatucomplain anataka pesa. So kama una pesa, wewe umesema unataka demu anajua kupika na mimi nataka swali mwenye ako na do. Okay, hapo kwa pesa. Tena si mbaya, iko 2 feet. Ama utaniita gold digger.
Hiyo ni maneno yako. Nimeuliza swali. Ukitaka kujiita, utajiita. Inafikanga that point, wewe mwenye unaanza kuona venye unafanya ni vibaya. So mimi, kama unataka do. Okay, mimi nasemanga, demu unataka do, tuseme niambie ni mpanyie business. Uwezi mpatia cash? Okay, cash unaweza mpatia, but inafaa. Aniambie, babe, nataka tufungue business, flani.